taxi unaenda wapi? Eh? Kila siku unatoka asubuhi kurudi ni late. Alafu ukirudi hujaacha kitu na unataka chakula mzuri, eh? Unaenda wapi? Hebu nipe pesa ya chakula. Nipe. Naenda kuangalia madeni, ni madeni. Madeni gani? Wanilipi. Naandikanga. Kila siku madeni, kila siku madeni. Imagine leo unakuja kukuliza madeni zako. Na niko serious. Utakuliza madeni zako. Unanipa pesa ama unipei? Unipa pesa ama unipei? Siungoje ni dai hapa. Dai, haraka dai. Nangoje. Umesema unadai, si udai? Okay, sawa. Unaenda kudai. Tuache na mambo ya deni ama kudai. Nakula nini leo? Takula kwa. Basi, nipige. Umesema nakula kwa afi, nipe. Nipe kwa afi nikule. Enda pole pole, enda pole pole. Wee speed yako. Itakuja kuniua siku ingine. Sasa mtu anakuza atakula na umepea. Hei, hiyo kofi nipee nikule. Basi nipee. Ngoja. Nenda kuangalia mkacha anipeleke kwa hayongo. Zizo nitabaki. Tunakulanga tuna wewe. Unaona aje? Unaona babe? Na niko serious leo. Usiporudi na chakula hapa ndani. Unalala huko kwa kina hayongo. Na niko serious. Ama pia utakula hiyo kofi. Mimi au wewe ndiye atakula kofi. Fika. Vitu zangu. Mimi hata nachoka hii maisha. Hii maisha ya kupikia kuni kila siku mvua inakunyeshea. Siku moja ndanua gas. Ngapikia na tu hapo kwa gesi. Eh, habari yako? Salama. Eh, nasikia tu unajiongelesha sijui. Maana yani nimechoka kila siku kupikianga kuni. Hata sijui mvua imekuja kwa kama Mimi? Mama kuna nini? Ingiza kwanza kuni unajua. Wachana na mkuni, niambie tu kwanza. Yaani nakwambia kukongo kuna. Unajua tu bwana yangu. Tena amefanya nini? Ile tu kazi yake ile ya kawaida. Tena kuanzia asubuhi anatoka aachi kitu ni kugombana tu akitoka ukimwomba pesa na kuambia sio atafanya nini. Unaona? Na ni kila siku. Pia siri. Siri ya mlevi. Sipo hivi. Ni venye wewe ujui. Leo amefanya nini sasa kwa? Sasa leo alikuwa anatoka asubuhi vizuri. Unajua jana mimi ndio nilimtafuta. Mboga tukafika. Amekuja ananiambia nataka chakula. Hey, mimi ndio kunafanya ujinga. Nani? Sijui. Leo kulikuwa kumewaka asubuhi. Mimi nimemwambia kama anipei pesa hakuli. Alikupea. Akaniambia acha nipe ati kofi. Nikombe pia utakula kofi na nini? Hey, mimi hawezi hata ya ujinga. Nikupe. Sasa simemngoja jioni. Sasa ametoka. Ametoka acha kitu na sipiki leo. Na ngoja kwanza unajua naongea labda kaka. Unajua? Ngoja kwanza labda anasema na kaka wapo. Unajua kana kwanga huja confirm na vipi mapaiko? Najua hata labda kamelala pia labda kamedeo. Unamlemea hata wewe. Fanya hivi, wewe enda sipoleta chakula. Nitaibia yako na nia kupitia kidogo kule. Bora wewe kule huyo mlevi acha adewe pombe yako. Wewe enda nimemngoja. Enda anga acha niingize kuni zangu mama. Bayo. Ebunjo. Niletee koti yangu kuna mali naharakisha nimechelewa. Yaani utume. Sasa fanya haraka. Ndio. Na unaenda wapi? Niko naenda kuna jua kali mahali fulani. Sasa nilikuwa nimeitwa naenda kuangalia. Kama tuone kama nitaanza kesho. Enda. Harakisha. Sasa. Nimefika. Naona yuko. Wacha arudi bila chakula badala naona imetoka waka. Hizo koti anasema mtakuja pia. Semaji. Ube, a blessing. Eh? Habari ya mchana. Mzuri sana, karibu. Asante. Hata siingi. Eh. Sinatoka huko kwa kumujakuwa? Mimi nilikuwa nimetoka. Sijakuwa. Nilikuwa nimeenda kutembea kidogo. Sawa, karibu. Niambie kama utaki kuingia nini kimekuleta? Semaji. Najua mimi kusema kweli. Unajua wanasema usione giza kwa kunya kwa nyoo. Unajua nilikuwa muda mrefu nikiona unahangaika na huyu mumeo. Na mume wako anakusumbua. Yaani msifurahii msichana mrembo kama wewe. Kusumbuliwa na mwanaume. Mshenzi. Mwanaume mlevi, mwanaume mwenye hajui mahitaji ya mwanamke. Nashemeji, huyu mtu unaongelea si ni brada yako? Ni brada yangu lakini. Unajua pia wewe ni mlevi. Usinizaka. Unajua kwa mlevi. Unaweza kuwa mlevi lakini majuku. Mimi huwa nalewa lakini kuna kulewa na adabu. Sio kulewa leo tu ovyo ovyo tu. Sasa wewe ulikuwa unasema treatment. Unaona mke wangu mama kwa treatment nana anaishi maisha mzuri. Complain. Yes, mimi napeleka kwa mimi unajua. Mimi sija furahia.
venye mnawaka na kupeleka. So nisema ulikuwa natusikia venye nilikuwa naongea na yeye. Asio hivyo huwa naona tu venye mna tana mtasa zingine. Unajua asa boku wangu na kuwako sato unajua siyo mbali. Asa meji. Sao ulikuwa nasema kisiko. Mimi meji likuwa na, mimi likuwa ready. Ready na? Umpiga, ulipigani ama kumpiga yeye. Mimi likuwa ready. Majukumu yako, I'm ready. Ani, na manisha hivi semeji. Mi mwenzio mimi kusema kweli. Mi tangu kuja kwa hili boma leo. Mi nakupenda. Hata sijui ulitafuta kuona mwanaume nini. Mwanaume kama swali watu wenye wako na future. Yeah, mi mwenzio mimi nakutaka. Unalala hebu? Wewe unajua unasahau bibi yako ni rafiki yangu wa karibu sana. Semeji sikia. Najua ni rafiki lakini sasa nitakutoa hapa. Hii itakuwa tunafanya chini ya ma. Chama sasa juzi tumevuna mahindi almost 1000 gorogoros sasa watu wawili tunaweza maliza unajua tu zingine nakusaidia kama semeji unanipea kwa gorogoro ngapi 1000 gorogoros sasa wewe tu unateseka hapo unashinda hapo unapasukia hapa miguu na pararia hapa hata mmoja hatukujua sasa semeji vitu tunacheza tu chini ya maji hapo ndio yatajua. Sasa mimi naona kuna wewe fikiria. Hata kama bwanangu ana leo mimi nampenda. Hata mimi nampenda fanye hivi. Wewe jioni kuja nitakuchota gorogoro 10. Kuja ukulisizi kubali semeji yangu atezeke. Basi hapo sasa unaanza kuongea. Kuja jioni. Hapo kwa gorogoro hapo sasa. Atakuwa jioni mkao wangu atakuwa ameenda chama. Kuja nitakuchota hata sasa tutakuchochea 10. Hata unaendezi mwangu pia alikuwa. Wewe acha mwanaume ndugu yangu namjua. Ndugu yangu shamani. Aya, sasa sisi niseme nini? Dani, lazima uko huko. Wewe kuja nitakupea. Na usinidanganye. Usinidanganye. Utajua ujui. Unajua semeji nakupenda. Sasa uingi. Sawa, sasa. Basi. Habari mchana semeji. Eh, umkachi. Umuko tu. Tuko wazima. Niko nakuja kuona ndugu yangu zurusuri umkachi. Unamuona? Eh, lakini hapo nimepata ametoka. Unamuona unamuonea? Umkachi. Ni kama unamuonea. Kachi kwa sasa umkachi. Hata mimi niende hivi. Alafu kuna kazi nataka kutafutia. Kazi nataka kutafutia. Kazi niko nayo. Hii inafanya nini kazi? Kwani semeji bado uko hapa? Semeji ndani ume. Umkachi alikuwa anatuharibia semeji. Semeji naenda tu hivi hata hug, hata nipeko tu hug. Semeji hug tena. Hata tu semeji. Unajua gorogoro 10. Si kidogo. Nitakuja nikupena huko. Hata tu hug semeji. Ah, mimi nimekacha mimi nimekacha ameenda. Sawa, hali tu. Sawa. Na sasa hivi nilikuwa nauliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa sasa. Nilikuwa nauliza, unajua leo nafika kwa kupigia. Sasa nilikuwa naomba soka nipasulie kwa bibi yangu kuni. Ah, soka bibi yangu aliomba. Ah, semeji mimi acha niende tusaidie soka. Siku moja tu. Acha niende. Sawa. Haya. Sawa nyinyi muendelee na maombi. Fanye maombi huko. Kuna kitu kibaya huko duniani kama shida. Jamani shida oh mpaka siku ya mwisho. Zuru sasa nini? Shida ni nini? Kwa kameshika. Kameshika? Kameshika. Waje kashike kabisa kashike vizuri. Alafu kwa kwako pia kameshika. Kameshikwa. Si kamekushika? Hatuko kwako pia kameshika. Eh kameshika kwako. Kameshikwa. Kanashikwa, kanashikwa mbaya. Wewe mkaji rudi uniambie vizuri kameshi? Kanini kameshikwa? Arika. Acha kashikwa mimi pia kamenishika. Mkache amesema aje? Kamenishika ama kameshika? Ni kama hawezi kosa point. Something is not right. Okay? So because something is not right, I have to go there.
mnamaanisha nagongewa na nikwangu. Bilezi? So ni huu mkacha ananigongea ama ni nani? Kameshika. Kwangu kanashikwa. Odi. Kwa wenyewe. Njuguna. Kwa wewe una mtu anapiga huko. Bilesi. Mambo. Poa sana. Sasa sisemeji mimi nimekuja. Umekuja wemeji? Oh, ulikuwa umekuja mahindi? Mahindi lazima usulini promise. Sasa meji. Tuingie ndani kidogo. Tena, mahindi tena tunaingia si wote. Sasa je, meji hata ukienda kwa duka, uwezi itisha? Uwezi itisha hata sukari kama lazima utoe. Hivi tunaelewa si meji. Wewe ulikuwa unataka kunipea mahindi ama tena ilikuwa ni lazima nizipie hiyo mahindi? Unajua nimekuambia, I am ready for you. Mimi niko tayari kufanyia kila kitu. Wewe bora ukubalie tu ndio wako. Huko sure semeji. Sure 100% minus minus 50 sure. Haiko area ameenda wapi kwanza? Ndio umetoka mimi kwa chama. Nilikwambia tena Dorcas. Sasa bila yuko tenge tu kidogo. Shughuli zile basi ya minutes kidogo. Enda sasa unajua semeji. You see what you have to get what you want. Wazungu alinena. Wewe honsi na sio nasio onyole suinya. Okay, sawa. Spring sasa tuingie ndani kidogo. Hey, semeji. Hey, semeji. You are so sweet. Semeji unagonga hiyo kitu vizuri. Mimi nikwambia mimi you'll appreciate. Nikwambia ukinikubalia tu ni wako. You'll appreciate. Sasa unaona? Yaani nakwambia umenigonga, yani nime feel like I'm on heaven. Hata bwanangu mali umelifika haja ubaki. Sasa unajua changa ni mingi. Mtu akifika dako tu sasa haisifanya kazi. Hivi nakwambia nitakupa kila siku. Mimi nakwambia kila siku. Na hiyo ndio mwanzo. Na tujafika first half bado. Hiyo tuko quarter. First half. Sasa semeji. Sasa umemaliza kugonga. Bas nipe kitu linileta. Sasa semeji. Nimeona hapo ndani mkoanga amefunga store ya mahindi. Sasa wewe enda. Mahindi nakuletea huko. Unajua kijiji pia unajua atakuwa anaona na kupewa. Anaanza maneno mengi. Semeji. Umeanza kuleta story gani? Asiwe, vistao, semeji sitoke hapa kama hujanipea mahindi. Ama nitakusema kwa bwana bibi yako. Semeji sasa usifanye watu. Sasa unataka kupata hivi. Ndio nakupiga hata nduru. Nipige tu. Piga nduru sasa unajua utakuwa na haribu nitaku kukanisha. Hey, unipea mahindi. Mahindi imenileta hapa. Semeji. Mahindi basi. Nitaambia mke wangu. Nitaleta mahindi. Semeji, I promise you kuleta mahindi. Dini sadini. Itafika kwa bwana yangu, itafika kwa bibi yako na itafika kwa chief. Wewe wenda nitakuletea. Don't choke with me. Semeji. Hey, semeji. Ai. Watu wengine walikuwa naumbwa. Ai.